moja tuangazie taarifa zetu, ambapo familia 50,000 zimeathirika na mvua ya gharika ilionyesha eneo la Budalangi hapo jana na kusababisha uharibifu wa mali. Waziri wa masuala ya ugatuzi Eugene Wamalwa alizuru eneo hilo la Budalangi na kutoa msaada wa chakula kwa familia zilizoathirika. Tazama. Ndio taswira ya eneo la Budalangi. Familia zaidi ya 5,000 kutoka vijiji tofauti zimeathirika kufuatia mvua kubwa na maji yanayotoka ziwa Victoria, huku uchukuzi ukitatizika. Baadhi ya vijiji ambavyo vimeathirika ni pamoja na Maumau, Rukala, Buluani na Mudimbya katika eneo la Bunyala Kusini. Kuvuja kwa maji kutoka ziwa Victoria kumekuwa kama mazoea, ambapo maji yanayotoka mto Nzoia pamoja na Yala yanazidi ziwa hilo na kusababisha mafuriko. Akizuru katika eneo hilo, waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa ametoa msaada wa vyakula. Budalangi hapa Busia County, ninyi ndio huwa mnaumia zaidi. Na leo niko hapa kuhakikishia vile tumekuwa tunapanga na mheshimiwa mbunge wenu, tutaendelea kuwapa support hadi wakati hii shida itakwisha. Tuko pamoja. Lakini kawaida mimi najua watu wa Busia ni watu wa bidii. Lakini mashamba yenu yakiloa kwa maji, hata nyumba pia, hata barabara, si hiyo chakula yenu pia inaharibika? Hiyo ndio sababu nataka mjue serikali itaendelea kuwapa support. Aidha, waziri Wamalwa ameitaka tume ya kitaifa ya mashamba kuharakisha mpango wa kuwafidia waathiriwa katika mradi wa unyunyiziaji mashamba maji ambao utakuwa suluhisho. Zile dikes tumejenga, ule mradi wa Lower Nzoia, tumeambia National Land Commission waharakishe mambo ya compensation ili tuweze kuanzisha huu mradi, tujenge permanent dikes, tuzuie mafuriko ya mto Nzoia. Lakini zaidi ile shida nimeona hapa, nilikuwa nafikiria mvua imepungua, sasa mafuriko yamepungua, lakini naona sasa maji yanatoka kwa ziwa yakirudi kwa maboma yenu. Katika kuhakikisha kwamba maji yanaelekea ziwani, waziri Wamalwa amesema kuwa serikali itatoa tingatinga zitakazochimba na kutoa mchanga unaozuia maji kupita katika ziwa. Na sisi tayari mheshimiwa mbunge wenu amewasilisha ombi ambalo tunataka tukimaliza port ile tunajenga kule Kisumu isaidie kutoa mchanga kwa hii mito yetu na pia kwa lake, ili tusikuwe na backflow, maji kurudi kwa maboma yenu. Mwaka 2019 Oktoba, mradi wa ujenzi wa mitaro haukukamilika kufuatia mzozo uliokuwepo baina ya wenyeji na tume ya kitaifa ya mashamba. Familia ambazo zimeathirika kwa sasa hazina namna ila kutumia mashua ili kuwavusha wanafunzi pamoja na kusaka huduma za matibabu. Paul Kirobi, Runinga ya TV47.